Hapa ni chair wa machair, nikiwa niko Thika Stadium. Hiki kituo ni cha stadium ya Thika. Nataka mjione vizuri. Hii ni nomination ya UDA. Nataka muone hapa. Watu wa Thika wamekataa mambo ya UDA, angalieni. Na vile UDA upiga makelele wakisema wako na ground. Hebu angalieni wale watu wako stadium mzima. Angalia stadium yenyewe ni empty kabisa, kila kitu empty. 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 Angalia line. Hata haijafikisha watu 20. Na wanashinda wakisema ati wao wako na ground, wanasikiza ground. Inaonekana Thika wamekataa mambo ya UDA kabisa. Hawaamini mambo ya Ruto, hawaamini na sera zake. Hata wale ma candidate wako huku wa Thika wote hawana wafuasi. Angalieni. Sasa ni saa 6:30. Na angalieni hakuna watu. Look carefully. UDA inaonekana maneno yake huku Central imeisha. Imeisha chama cha machea.